Habari na karibu, karibu The Game Changers Academy, each one teach one. Naitwa Harry Mujage, Senior Diamond Leader, ni Chief Visionary Officer of The Game Changers Team. Hongera sana kwa kujiunga The Game Changers Team. Lengo la video hii ni kukufundisha namna ambavyo unaweza ukafanya biashara yako tofauti. Na skill ya leo ambayo tunaenda kuifundisha inaitwa edification. Edification ni moja ya skill moja muhimu sana katika biashara ya BF Suma. Lakini ni moja ya skill ambayo itakusaidia wewe uweze kuingiza hela na watu wako waweze kununua haraka au waweze kujiunga katika biashara. Asilimia kubwa ya watu wengi wanapoanza biashara, wengi wanakuwa hawana credibility. Nikisema credibility inamaanisha kwamba huna imani sana katika biashara, lakini vile vile huna experience kubwa katika biashara. Lakini vile vile skill ya education itakusaidia wewe uweze kufanikiwa na uweze kuingiza hela nyingi sana. Okay, usidharau hii skill. Hii ni skill ambayo unatakiwa ujifunze mapema sana jinsi mara tu unapoanza biashara. Kama mtu aliye kujoin katika biashara hajakufundisha skill hii, mimi Mujage leo nitakufundisha namna sahihi ya kufanya edification. Kwanza nataka nikuelezee edification ni nini. Edification maana yake ni kitendo cha kunyanyua kifaa au mtu ambaye anaenda kumwelezea biashara mtu wako au mteja wako. Okay? Ni kitendo cha kumnyanyua kifaa au mtu ambaye anaenda kumwambia mtu wako biashara yako. Nikisema kifaa kama nini? Kifaa kama vile The Game Changers Magazine. Kifaa kama nini? Kifaa kama vile tuseme aminiharaka.com. Kwenye aminiharaka.com mule ndani kuna shuhuda na kuna video za presentation ambazo zinafundisha namna ambavyo biashara ya BF Suma inapofanywa, au mtu ambaye anataka kujiunga katika biashara. Akiingia aminiharaka.com, unaingia, akiingia pale kwenye fursa, anaona video ambayo itasaidia yeye kuelewa. Sasa kwani kuelezea katika lugha ambayo unaweza kuielewa. Okay? Kawaida katika dunia tunayoishi, kwa mfano Tanzania, huwa tuna kiongozi mkubwa ambaye anaitwa rais. Okay? Rais akiwa anaenda sehemu, mara nyingi watu huwa wanamuongelea vizuri, wanamuandalia njia. Okay? Kile kitendo cha kumuandalia njia rais, kama vile mheshimiwa anakuja. Okay? Au rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaingia. Okay? Mara nyingi watu watamheshimu zaidi rais. Ngoja nikupe mfano. Papa, okay? Papa huwa anatengenezewa njia. Baba mtakatifu. Okay, kwa hiyo watu wanamheshimu. Watu wana tabia ya kumheshimu mtu ambaye wewe umemwongelea vizuri. Yaani ndio hivyo. Kwa hiyo kitendo cha kufanya edification, okay, ni kitendo ambacho kitakusaidia wewe uweze kuingiza hela zaidi. Kwa sababu edification ukiifanya vizuri kwa mtu wako, mtu wako ambaye anaenda kumwelezea mtu wako biashara. Chukulia mfano mimi hapa nakuja kuelezewa biashara. Okay, lakini umemwandaa mtu fulani, kwa mfano Ndobandola, ambaye yule Ndobandola ni kiongozi au ana experience kukushinda wewe, ambaye atanielezea mimi biashara. Sasa unavyonitambulisha kwa unavyomtambulisha Ndobandola, okay, kwangu mimi nitajua kwamba huyu Ndobandola ni mtu ambaye serious, natakiwa nimsikilize. Okay? Lakini vile vile utakavyotambulisha hii magazine au utakavyotambulisha ile website, okay, yule mtu atasema kweli hichi ni kitu serious, natakiwa nikisikilize au niangalie. Hiyo ndio inaitwa edification. Okay? Kwa sasa nataka nikufundishe namna sahihi ambayo wewe unaweza kufanya edification. Okay? Unafanya edification kwa mfano. Okay? Chukulia mfano leo wewe ndio umeanza biashara, lakini una mtu wako ambaye ni potential au mtu wako unapenda aambiwe biashara na kiongozi, okay? Unatakiwa wewe umtengenezee njia kiongozi kiasi kwamba mtu wako atakapomuelezea biashara, yule mtu wako aone kwamba huyu ni mtu serious, nataka nimsikilize. Okay, hiyo ndio maana kubwa edification. Inawezekana wewe ukawa hapo unanisikiliza, dawa ni daktari mkubwa au wewe una experience kubwa huko duniani, lakini kijana ambaye unatakiwa umfanyie edification ni mtu wa kawaida sana. Lakini kumbuka, nataka nikwambie kitu kwamba ukimpamba vizuri yule kijana, ingawa ni mdogo, yule mtu wako atamuona yule kijana ni serious na yule mtu atajoin kwenye biashara. Nataka nikuulize swali sasa. Yule mtu akijoin kwenye biashara kwa sababu kamuamini yule kijana, kamuona ni serious, nani anaingiza hela? Maanake ni wewe unayeingiza hela. Maanake tunafanya edification sio kwa ajili ya wale watu ambao tunafanyia edification. Hapana. Tunafanya edification kwa ajili ya biashara zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo ukifanya edification nzuri, manake mtu wako atasema huyu kijana anayeniambia hapa biashara, huyu ni serious person. Kwa natakiwa mimi nimsikilize. Sasa edification imegawanyika katika vitendo viwili, sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni edification ya maneno. Okay? Unamuongelea mtu vizuri kwa maneno. Kwa mfano mimi binafsi nikitaka kumpeleka mtu sehemu akakutana na kiongozi, huwa namuongelea kiongozi vizuri kwamba napenda nikukutanishe na kiongozi wangu. Huyu ni moja kati ya watu ambao wananishika mkono mimi katika biashara yangu. Ni moja kati ya mtu ambaye aliniamini, akanifahamu na akanipa nafasi ya mimi kujiongezea kipato. Okay? Ni mtu ambaye ana experience kubwa katika hii biashara na ana biashara kubwa sana. Na amejiposition katika nafasi nzuri sana ya kuingiza pesa nyingi. Lakini vile vile huyu ni mtu ambaye kama ameshinda gari, ni mtu ambaye ameshashinda gari, ameshapata safari,
na anaingiza pesa nyingi kupitia biashara yetu. Kwa hiyo napenda naomba umsikilize kijana anaitwa Ibrahim Chenza. Okay, hiyo inaitwa edification. Maana yake nimemnyanyua mimi kiongozi wangu. Kwa maana yake yule mtu wangu akifika pale kwa Chenza sasa ataona kweli hasa huyu yuko serious. Hiyo ni edification ya vitendo. Okay? Vitendo, maneno. Okay, maana yake nimeongea maneno fulani mazuri kuhusu kiongozi wangu. Tuko pamoja. Sasa kuna edification ya pili sasa ni ya vitendo. Maana yake kama huyu ni mtu serious anaingiza hela. Mimi kawaida ndio maana mimi nimejenga timu kubwa kwa haraka na kwa speed. Okay, maana yake nikifika pale eneo huwa mimi namuandalia kiti yule kiongozi wangu, namuandalia kiti pale. Hiyo ni ya vitendo. Yule mtu anaona kabisa kwamba ah, huyu jamaa anamheshimu huyu mtu yani. Okay? Namuandalia kiti namweka kabisa. Alafu namuuliza maswali, "Mheshimiwa, nilikuletea kitu gani? Magazine unayo? Okay, nikuletee maji labda. Unahitaji labda kitu gani unahitaji? Ili nimfanye awe comfortable katika kufanya presentation." Kumbuka jamani, yule kiongozi hata kama anaingiza hela nyingi, hawezi kujiambia yeye mwenyewe. Ataonekana atakuwa anajisifia. Akisema kwa mimi nimependa safari, mimi nimeshinda gari, mimi na experience kubwa katika biashara. Yule mtu anakuwa anajisifia kwa yule mtu. Kwa hiyo mtu hawezi kujielezea mwenyewe. Wanasema hivi kwamba mtu hawezi kujipiga kifua chake yeye mwenyewe. Hawezi. Kwa hiyo maana yake mtengenezee njia ya kiongozi wako, hawezi kufanya hivyo. Jamani, kwenye Biblia mimi nasomaga Biblia. Okay? Kabla Yesu hajafika, kuna mtu alikuwa anaitwa Yohana Mbatizaji. Kazi yake ilikuwa tu ni kumfanyia edification Yesu. Ndio kazi yake. Asubuhi mchana jioni yeye kazi yake ni kuongelea tu. Eh, jamani anakuja mkubwa kunishinda. Anakuja fulani kunishinda. Jamani, Barack Obama alipofika hapa Tanzania, kabla hajafika Barack Obama, barabara zinatengenezwa. Okay? Kila kitu kinawekwa vizuri. Yule ni rais tu amechaguliwa. Okay? Manake Tanzania inajua ukifanya edification watu wataona kitu serious. Watu wana tabia ya kuheshimu vitu ambavyo hawavifahamu na watu ambao hawafahamu. Kwa hiyo mtu unapomwongelea vizuri, manake yule mtu wako anaona this is a serious person, natakiwa nimsikilize. Sasa edification ya vitendo ni muhimu zaidi. Kwa sababu kweli amefika, umesema ni kiongozi wangu, anaingiza hela nyingi, ana experience kubwa katika biashara. Onyesha vitendo, weka viti vizuri. Okay? Kuwa na form kwa sehemu uponazo form kabisa. Okay? Umetulia pale. Lakini kumbuka, mtu wako akianza kumuelimisha mtu wako, wewe unakaa kimya kwa sababu umeshamuelezea kwamba huyu ni expert. Ana experience kubwa kwenye biashara. Okay? Ana taarifa zote kuhusu biashara. Amewasaidia watu wengi. Sasa unapoanza kumkumbusha ada, muelezee basi na Femikea. Mwambie kifurushi basi na kile kikubwa. Unatakiwa ukae kimya. Ukishamfanyia mtu edification, maana yake unakaa kimya kwa sababu ukishamuelezea vizuri, maana yake huyu ni expert tayari, umemaliza. Sio, nadhani umeelewa vizuri. Sasa lakini vile vile huwa tunafanya edification kwenye vifaa ambavyo tunavitumia kuelezea watu. Okay? Hiyo ni muhimu sana. Huwezi tu kumpa mtu kipeperushi tu kawaida. Hapana, unatakiwa ukipambe kipeperushi chako. Umenipata? Unatakiwa umuelezee vitu gani anavyoona katika kipeperushi. Okay, uwezi tu kumpa mtu magazine kwamba hii ni magazine usome, au kama umemtumia soft copy mtu yuko mbali. Hapana, unatakiwa uifanyie edification ile magazine. Lakini vile vile uwezi tu mtu kumtumia aminiharaka.com aingie tu kuangalia. Unatakiwa uifanyie edification. Kwa kawaida mimi huwa nafanyaje edification ya vifaa? Nafanya hivi. Kwamba nakutumia magazine ambayo inaenda kukuelimisha na namna ambavyo BFBF Suma inavyolipa. Katika magazine hiyo napenda uangalie vitu vifuatavyo. Naomba uangalie watu waliopata magari ya kifahari na watu waliopata magari ya kawaida ya milioni 28. Naomba uangalie vifurushi vinne vya kufanya biashara. Kuna kifurushi cha kwanza ni cha 256,000 ambacho cha watu ambao wako serious wanataka kwenda kwa spidi. Kifurushi cha pili ni cha 156,000. Hichi ni kifurushi cha kawaida kwa mtu ambaye yuko tayari kuanza lakini anataka kwenda kawaida. Alafu kifurushi cha tatu ni kifurushi kidogo ambacho ni cha 116,000. Hichi ni kifurushi kizuri kwa sababu utaanza biashara ukiwa huko active na unalipwa bonus mwezi wako wa kwanza tu. Lakini kuna kifurushi cha mwisho, hiki ni kifurushi cha kawaida. Ni cha watu ambao wanataka kuwahi nafasi. Watu ambao wanataka kufanya usajili wa awali ili wawahi nafasi, okay? Kifurushi hichi ni shilingi 56,000. Okay? Katika lakini vile vile naomba uangalie njia tano za kujiongezea kipato. Okay? Njia ya kwanza ni mauzo ya rejareja. Njia ya pili ni jinsi ambavyo unaweza kujenga timu na kupata pesa nyingi sana kupitia timu yako. Okay? Njia ya tatu ni kutengeneza viongozi. Okay? Lakini vile vile naomba uangalie kampuni yetu, kwa nini ni kampuni bora kushinda kampuni nyingine za biashara ya mtandao. Okay? Maana yake hapo nimefanya edification. Huyu mtu wangu atasema isekweli hichi kitu kiko serious. Okay? Lakini vile vile ninapoenda kukutumia mimi website. Okay? Naiongelea vizuri ile website. Nataka ukaangalie, kuna website nzuri sana ambayo inaelimisha jinsi biashara yetu inavyofanya kazi. Aka kuna video pale, kama huyu ni mtu ambaye anataka kujifunza biashara kwa mara ya kwanza, maana yake lazima aingie kwenye sehemu ya fursa. Okay? Ukiingia sehemu ya fursa, ukiklik utakuta video ya dakika 33. Ni moja ya video ambayo imeelezewa na kiongozi ambaye ameshinda gari mwaka 2020 na ameshinda safari mwaka 2019. Amefanikiwa kwa muda mfupi sana na sasa hivi ni Jacaranda Platinum member wa kampuni yetu ya BF Suma.
ni moja kati ya watu ambao anakuwa kwa spidi sana katika biashara yetu. Ameelezea na experience yake katika hizi biashara za mtandao, lakini ameelezea namna ambavyo mtu wa kawaida anaweza kutumia tasnia ya afya kujiongezea kipato. Nenda kaangalie video hiyo. Manake hapo nimefanya edification. Manake nimewekea njia nzuri video. Manake huyu mtu ataona kweli hichi kitu kiko serious. Okay? Kwa hiyo hivyo ndio namna ya kufanya edification. Sasa manake kama wewe umeanza biashara leo, okay, na hujui sana hii biashara, na kuna mtu ambaye anakusupport katika hii biashara, hakikisha unajua mazuri kuhusu huyo mtu. Okay? Anawezekana leo kama ameanza yeye ana siku mbili, wewe una siku moja. Maanake huyu mtu amekusupport katika biashara yako. Unasema huyu ni mtu ambaye amenisupport katika biashara, ni mtu ambaye aliona nafasi ya mimi kwamba naweza nikafanya kitu. Ni mtu ambaye amenishika mkono katika biashara yangu. Ni moja kati ya watu ambao wamejiposition katika position nzuri ya kuingiza pesa nyingi na kampuni yetu. Naomba umsikilize. Umeipata? Hiyo inaitwa nini? Edification. Kwa hiyo hakikisha una master hiyo skill. Ukifanya edification vizuri, hata kama hujui kufanya presentation, watu wako wengi watajiunga kwenye biashara kwa sababu wataona hicho ni kitu serious wanaenda kukifanya. Ila ukifanya edification vibaya, utakuwa una growth au una ukuaji katika timu yako. Edification ni skill moja muhimu sana. Ndio maana katika The Game Changers Magazine hapa tuna hizi ni values zetu. Value ya kwanza ni loyalty. Value ya pili ni edification. Edification ni nguvu sana. Mimi nimejenga timu yangu kwa kupitia edification. Watu wangu wengi wa kwanza mimi nimewajoin kwa sababu nilikuwa natembea mimi na mtu aliyenishikisha biashara, Dr. Ibrahim Fred Chenza. Nilikuwa naenda naye na mfanyia edification na mwachia kazi anafanya. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kufanya edification. Na ukifanya edification vizuri, timu yako itakuwa kwa speed sana na watu wataona kwamba hii ni serious business. Asante. The Game Changers team, each one teach one.